sahi tumeona deep state na system wameanza kuchoma magari, isemekane ni mahasla wanachoma magari. Mimi nataka kutoboa niseme hivi, 2017 wakati kulikuwa na maandamano ya ODM, mimi na Kibicho na deep state wale wengine na system tuliwenda kuprint t-shirts za ODM, tukanunua magari second hand kwa mashorum, tukazichoma huko Ngong Road, ionekane ni ODM, kumbe ni deep state na system. Muache kuharibia Hustler Nation. Mwenyezi Mungu mpatie rais nguvu, umregeshe fikira, akuwe vile alivyokuwa tukimkampenia. Sisi tumeteseka sana. Sio Sonko, sio Ruto, sio Duale, sio Markomen, viongozi zaidi ya 100. Sio mawaziri. Sasa ni Irungu Kang'ata. Kwa hivyo mimi Mwenyezi Mungu naregelea nikiwa hapa Dagoreti, sababu wewe unasikia maombi yangu na wewe unasikia maombi ya wengine. Tuko chini yako kwa magoti. Gusa rais yetu. Pepo za uchawi tunazikamea katika jina la nani?